İnternet sağlandı, şimdi rahat sabırlar oldu. Bugün hem Türkler hadi. Şimdi şarjı davranı, ama ben hayır. Ben vazgeçmem ben gazica, o kadar kontrol. Tabi zorat, hayna baba hanu, o akati, ikaw hayna la tabiabo. O akati, o akati harusi, araka bani bahi, o imoy gazica yemeğe. Thank you.
Thank you.
Come on.
Ngamjoisha mna frazi, hapa saino njoka uruhavano,
mwende mwala ose mashishio maudu abo gabde ustima dukana na redi simila istiparita magakar jajaru mwadako jalila shari jainani bismillah chasi udo omuni atima pia randelto gado pare mwana nyasa basa ino mongozi nzima waho mkiunu mwambazi nzima ya usiso uwezo mauridamu hamadi ahimiswavanu nile daho la jamnazi kwezi ya jambesh la imarahab ajabesh eno wangwa Onfa ida leta karma ya nomba rahaba kwezi. Tafadhali Magda Muhammadi mutengele wono kwezi. Watukufu wahe Komor. Waheshimiwa wahe Ngazija. Wazalendo wa homji wa nisi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi rirumani kabila rijiliye kabila. Riruma nensi ambajini, riruma nomjimtukufu wainani. Warini kamirongo wa rijeri yambe, warini kazitendwa rijeri zirende. Shawo suko walelo, uwa kalimani wa bangwa duka wa fubi, abtahawo suko wa maudu, waje wambi wambikao, nuwa riruma na uraru niwa. Chakwezi enzi ya majini nomjiwa inani neze fami milinku ikawo ne fami ya laya ewa na harusi Junaidi Madi Ahmada riruma ne fami wajabali fami kawo eyabalia ewa na kukufu woy yatendewa nimbaba hahe wana jamnazi Yadungwa ni Darusi Mrekuri. Yadungwa ni Jamali Johari. Yadungwa ni Abdullahi Jamili. Na Batelo Amin. Waundo warikawo ndo wariruma Richobanubanu kusukuwa lewa. Haina bahanu rambari renge washashi. Owanu wa ukwezi wani kanzenine. Wanika rehemani wanika barakani wanika wemani wanika mahabani nizibalie mchenizo haruma lena hola jabani loda kwa mbwani enizere lo vikwezi dembaba mtukufulo ya bwana Abdala Mliba woyinde Abdala Mliba dene Wendi ya Abdala mtimizimia. Erizere yendobi. Dembaye wahowa na woi. Bwana Ahmed Wiki. Na bwana Kulodi. Na wajoba wahunda honi kawamadunga tukwa fubawo tipia. Demna shoni mtukufu hatuara mumji unu. Bwana Munzari Shibunu. Na Murini Shibunu. Arieni abata na wanuo jua. Ezi chedonga zidunga na wu Izo ndo zifungo za mduka jufungua Iyo ndendo na inu nishe Allah Abo ngekwezi Waraja inani karna uluwaza lekuha nila inani Bana mwasi Hundu inani hamwasi Hundu handu za mwasi Abo ngekwezi Karitu kawale Au kawo suko wa maudu O wakalimani wajoka ujabanu Mwajoka wafungweze Kabila zinuzo tipia emu Entiti Abonge yekwezi amandi hadisa mbabanu ze kabila zinizo mbili ziwasulie ngazija wafanya yaada ikaode fanywa uharumu ngazija nebajini wawasuli haruma yetzi ya faransa kwa jaka ucha wenjezi waka ucha wafanya yaada ikaode fanywa uharuma ya faransa Abonge kwezi rangudo wakate mwano yasudo banubanu karijara mzuparwa nefami inu Unowe nila da hodinu. Abange kwezi osuko wa lelo. Ema suya lelo yanu. Ena tabu kwezi ya huwa tuku ya huwa. Zabarakaware pishia. Realizu hijana. Mili ero kwezi. Emi rongo wanda iyo. Shete nanda isho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba kwezi bwana maulida mwana kwezi. Saumisa lejwe sila hao kwezi. Awaba ngatwe shiria kwezi
Shamsi tsote mashishio pia bawo mnasu na mtete ya kumasuwa na wasainu bada maulida hatu tsote kwa hiyo. Kato karibise mwananyasi mze wa hatu, kundi watu, sheha, ya doha mwamitu wanyambeli mjemu ishe furazi nzima, ya husu. Harimwale da hula pipa kwezi. Kwezi. Ze kwezi zonaru, zona sibabu, kwezi ya handania henti ya majini, ofu mahenga zikawanduha. Ikosi ya bibi ya henya famba majonrugo malekeza nongo harumenga zika. Ikosi ya laru ya hostarabu wa henga zika wenye utopurusa. Idaracha ya jale longa mtoso ni heze tosa mnyezi mungu na mtume wa mabido tose maishi na mwekari ungiliana. Nambi asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa lezi hamadu wa zabanu. Vanu garantori limemle mraji. Nunga ranzotu tabisho wa mbaki. Na haini mlima mle mraji, yeto doli manowala, baika noza utimizimani, yohenda mwendo huna ya lima, uhamaruku. Mahibu watu kufanezi, wanukasi hoda hangwani, ohomuinate. Efasiri ya homuina, yoji hoda hangwani. Mahemzungu heda kahanziha, haba hunu inane. Shaho hapa domu inate hoda hapa. Ngarchukora ina mwasile do. Wangazicha. Haukaya nito doishia ya hama mwasile ane. Badi wakaza tonga. Haukama mwasile ane. Wasana waili watate wame. Mzima hakanti nyabeni. Mzima hakanti inane. Bahiwe baki nyabeni ino labaki inane. Eza wahungandazi. Mwasi hoza loho na hambwani, hambwaye mwase tuze. Mbuna wahe, yalime. Chananga loho baki, utiregwa, indi mano uswaezi wa inane. Au kaini mjiwaezi, mtunga uswaezi. Bahoda hambwani, bada mwasi, ahimisane dahola inane. Umjiwa inane ukati, yengazi jajwa mwasi. Au kane kaululotima. Yekahonde inane uzisa, Mwena mwenuwa mbaba. Baheka hani wana mbaba, mbabaka jajuha, kuna uwe na mwinane. Mwena inane, ujwa rogo, ujwa warendwa, ujwa mungu. Iyonde mana, uangazi jamba, eoto fanyama masi inane. Ewange, watu kufuwa lezi. Badia, ya masi inane. Vanu, urirumane malahu maidi, ya mbaone na hambwane. Auka imbaba ulobano aloda hambwani la bana majini lako bana. Uonde imbaba ulone mwana ba. Yemba o ababa o wabaki. Wabaki harwane dahola hada hambwani la ina. Yabo eke da hambwani itangani ha. Zema jezinuzo uja kini. Ahanda ni angaliwesho maraka. Haukaya. Nyingazi jama java. Na jumbalaba na harusi urere ya eva. Mrere ya helu. Sha, wanaharusi nga muhambia tamjodo kumbwa wa baba, manatu na uja uka mle. Kaeshe laze imekona rusu wada hambwani zitodoro milo. Aukodo hambwani, ukodo wa minungula bingu. Haini ya reshadezo ya minungula bingu, eka habangu edo msafara, mtu ifunga kwa kulisi. Baika endo virajua, imunyulu nila renge. Ewa vili, mtuka doa minyunguli wa bahari, otu likuwa bahari, Baya kausisi, wabeba haramjo wa hindi, yuhena mwede uremwani duja, haini mdumoda hambwani upania. Ewararu, wakodo wa binize sibuziza mdumeta ndabo. Haukazo ukaja ni mama na Adam. Haukaya kahulonzi ya nibo wendo. Ula, wamwona, ujwa konti ya nihunga bono kukata, mwende bae, kaidibuwa na ula, ule mwana mweza ndabo. Endezu hithuru, udambani kwa rumia. Eka ya ale noha ambia kakba no mara yongi ubaraka dare gantu la namda doze rukusa hangu beli jibiru na zarabu e hajaja ambia kwa ujoka mala ukanema aibu ozo tambiwa shefu ya nambia ulo mduko zarabu ebo mwona hambwani uko ruma iso shaurumeza jamnazi aukeza jamnazi hamada u jamnazi ya lobami ya bumbulo wanazi muziraru ikawa kalimani uhamba ukaya uzo ziraru
Gabo Zolata. Chae Zabaki. Zihona Hambwani. Hakona Hambwani. Ye kaye bebe heya. Yoka na tumungo mirado na sheda. E mungo mine de pasu hao. Gabo izo nyushi ya zira do majohe. Gabo pomzi ya zira do. Nga azira mbongani. Gabo isamiza o niunai. Izoka jihona Hambwani. Shasha jihona Hambwani. Shoshe mashamano majihono wano. Yoi chavusha wakati wajwa na mbeni. Wona zionga shahula kaka mbonao. Ezi tendwa za nangwani. Yode na ziondo ongo yao waoni hame teni. Ebonge, wababa, auke mkani mani ya teni babu. Nana Arabia ambana rifubise engazi yeti kadi. Badi ya Riruma, nimbaba msashiwe, mwinyi, ulele mwana hui nana mbaba ya wabili ulele mwana hui bada utina kartasi na mkerati wadoka babo babano gamjoka ainiza rengwanzia nizi jasofa zi wasiluwa zi juwao bahi haa Abdala Mliwa ya lahar mumji wabana madhi ngamjua ukaya ya wu karja nyona zilo mziro za jora dati au kaundura ringa ya mbaba mbae ya kawunu hoda hambwani na naida rusi mre huru wa hodo wadu warimu mabadu bahe wabae hoda honi hunu unda hoda mahatu ibu kwa nama kwa ukaya Emana la jala mahatibu Uwe haka na akili mmasi Aukaya Uweenda ya mrega handani ya mbeho hao Ya za burhani wahadi Ya za ya imna kabaila Ikao hawa hiharengeze daraja za mmasi Uwe Gabjosu kutimu ambeli kama udu Ila dhimara jisiwa Ahezi tendo za Chale luka tu Sofina Ali. Bahibo zaja Sofina Ali. Omuhono. Shaman lelo Sofende ufumbulo. Shaman udundo jo ufumbulo baona. Auko hodo minyo uzani. Bada Sofina Ali. Atendara darege mahatibu. Bada eli hatibu harumu. Akano u hatibu maharba ini na mili. Harende harende. Bada maji harenge. Haji saidi. Aje Abdullah Saidi ajamlo zo hao uonde yakaneshio bana maji akona mwishiero areje imale yamba chini ende arenge shibunu waudo alimwa hatu hajamloza akauliza lo wana hajabana maji ula ina ne uibo akahatibu itule roha hubabu kutwangandabo yondo nyama hatibu haukadu ndahala kana maji abobana kana maji likauta haili Chaka jato kwa uu. Bwana haji ilalia hamada. Bahinga mungu mwambioni ukaya abahai makara, ibaki, mundhari, mumjua onyo tipia, au kaha iniazalwa ni damu yeto kadamu. Na bwana alhaviri, mahali hadhuri maulida, waudu wabade beramu, yoda maulida. Aukaya yekaya watimu watimizi jaza kabwa tijua ka alhadir kajajo tawa watu kufuane vanu yeshuli nunga mjua uhamadi ya hamba amonti na uka utopulo vanu ya auka ifonyo horaji gazija armale jarada pima shaka jatosha auka baye ya zamana na mlele ya tumamalina rumia vanu waze manandani Mwadelu mwana, avulelu iladhimu, mwendeze nje mazamani. Shabwanu umuti kwari, wangaziti. Vunge, deza jabi ingu, deza jambu muma. Na ezi wanisa hode, zizweza mtode. Na mbae tamwe, ambaye eza siruzi, zuka zidombu hamkuro. Lelo inu, ya tuona, ujoona. Assalamu alaikumu, warahmatullahi ta'ala, barakatuhu. Gamhure jezobu wana harusi, ni huambe uka ilahi ya ilahi. Ilahi ya zalola
bi asmaika al-husna salimna min al-bala. Kwezi. Sikila unu wana juna hili uja uwe wae duwa. Limse waho. Amumwe mbama ulu usumumule kawushara. Fahamu ba. Kwezi watukufu. Wajamalifu. Wahenga zija. Swotu wana mawanisi. Ribeha misaji wadujuzi. Shadi ribeha basainu salimuwaze. Shahusu ndani. Usundasi kabatisa jiri kabatisha jima bali siku mtapanga mfanyosha jima njatia shajima ila salinu irege hama dedi mjuwao siku kabana tu wakati ranzaro ila salinu keta hao maudu yetulitari inere dini asababu demera istandre harina mera ulu ya botena Mgurenda baada nganyi na asina adabu njema na edureksio ziwajili ya yavo hausaka ewe ya irengando mwa komoro vai hapua ili olivo ya jeme uzeru ujoja ineretimi afenge maugu risari zamba juzi zambi wazi ya basainu disetemu ya shuhuli haini mruya mbuya karume shuhuli maugu apartri ya uzeru ye pulitar uzere dimi e jahazinga joroba shaba utahala rijohan zaida salino inere dimi ikai hamad hedi ranjabano rihundeda hafu heshele maudu yoti rongo racha zija juzi mfumne waripara warihunike mahadisi ya venge watukufu huyu mjiunu wajamalifu huyu mjiunu mashababi ya huyu mjiunu maudu narikevanu uzera uzere dimi rijuse jahazi ya junaidi na bwana Abdal na bwana Jamnazir mtavuse jeheli imasiyanu maranti rijerone za jemazino wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mustafa Fatiha ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Thank you.
Thank you.
Ha ha ha.